unamaliza maisha yako, unamaliza maisha ya mtoto aliye tumboni mwako, unahatarisha maisha ya kila unayempenda. But why? Why me? Why? I've gone through a lot. Since nikiwa mtoto mdogo. Hatred. Mama yangu hakuwa ananipenda. Nilikuja kurealize hiyo mamangu wakati nimeshakuwa mkubwa. O mtoto nimebeba hata sijui babake ni nani. Rapist walinifanyia hivi strangers from nowhere. Mimi nimekuwa nimeokoka. Kwa nini Mungu alikubali hii mambo yote inifanyikie? Why? Why me? Oh no. No. Mimi nimekuwa nikisafu God. Yani mambo kama haya mimi nakuta kunifanyikia. Uko wapi? Pesa ya nini tena? Hapana, tafadhali. Please, usimuumize. Hatuwezi linganisha pesa na mtoto. Haina shida. Please, usiumize huyo mtoto. Pesa tutatafuta na pesa tutakupatia. Kwa hivyo ako hai. Ni sawa sawa. Sita dhubutu. Wewe unaitwa nani? Pole. Okay, sawa, sawa. Yani. Hebu niambi. Lena ako hai. Lakini mwenye kunipigia ni kidnapa. Na ndio unauliza anaitwa nani? Kwa hata usitake kujua nimeapiwa aje. Lakini anasema anataka pesa. Na si 1 million. Hajaniambia ni ngapi, but ameniambia si 1 million. Usinione mkorofi kwa hiyo. Ni hesabu mimi kama dadako. Asante. Pole sana. Lakini uniombe sana. Lazima tuombe. Bado nasikia kama nataka tu kukufa. Usikufe na usikubali kutoa mtoto uhai asiye na hatia. Mtoto mwenyewe nitakuja kumwambia babake ni nani. Lena. Mtoto wako na baba. Hakuna mtoto anazaliwa wangu bila baba. Lakini babake mwenyewe si mchui. Rapist! Rapist! Walinifanyia hivi. Kila kitu usafanyika kwa sababu. Kuna sababu ya hivi. Kwa nini Mungu alikubali hii nifanyikie? Anaweza kuletea bila kuweza kukupatia suluhisho. Why me? Chipe moyo, my dear.
Tunaweza kumpia Lena na pesa kweli, Chris? Tabitha, kitu ya kwanza tumshukuru Mungu. Kama Lena yuko hai, hatuwezi mliganisha na pesa. Najua mimi nilikuwa naona kama Mungu ameninyamazia kabisa. I told you, don't complain. Lakini saa hii, mimi nashukuru Mungu sana. Tunastahili kumsifu kabisa. Nastahili kujua kama Lena atakuja akiwa wazimu, bora tu ako hai. Hapana, Lena yuko mzima wa afya. Hey, asante Mungu. Mungu, mimi nasema ni asante. For the first time, umeongea mambo ya Lena. Mara mingi huwa nakueleza, usitetese Mungu hata kidogo. Wewe mshukuru Mungu tu hivi kwa hali yoyote. Lena yuko sawa. Jehova, ni asante. Sasa wamesema wanataka, wanahitaji pesa. Wamesema wanahitaji pesa na amesema atakuwa napiga kila wakati. Nikae karibu na simu, nisipochukua simu, wanaua mtoto, wanatuletea kicho. Pesa tutawatafutia. Sawa. Na before wapelekee, hii jambo tutahuzisha serikali. Yeah. Lazima tuwaelezee kuna simu imepiga. Ndio wameteka nyara Lena. Kutoka hapo watatuelekeza. Na tuwapatie hii namba. Ndio. Nitampigia yule ofisa. Na nimjulishe. Then kutoka hapo najua na mipango yao ya kufikia ama ya kutatua hili jambo. So kwetu ni kugoja na kushirikiana na serikali. Kama sasa hivi tuko na fununu kiasi ya kwamba Lena yuko sawa, ametekwa nyara. Tuone itakuwa namna gani. Na wakitisha kama 10 million. Usijari, wacha tu kuzuzia serikali kwanza. Ni sawa. Hiyo mambo tutaitatua. Kai, mimi nashukuru Mungu kama ako hapo. Athari tuko parate. Lena kama, si ndio? Wakiniambia nipige magoti, napiga. Ah, unapiga mtu magoti. Wakiniambia niongee kama narukaruka, narukaruka. Wakiniambia nicheke na cheka. Wakiniambia nilie, nalia. Fadhali ni fake. Hey, unajua venye nimetabika juu ya hiyo mtoi. Hey, msiezi imagine Lena akikuja akiwa mzima. Alafu hiyo siku tunalala naye halali peke yake. Hiyo nimekataa. Sasa huyo Asiapige. Ama unipe hiyo namba mimi nimpigie. We! Unajua nimemuuliza naitwa nani, ameniambia aje. Ameniita mfugo. Mfugo. Sasa ukitwa mfugo iko hivyo. Ameniita puda. Puda. Ya miguu gapi? Lakini ni kati. Acha tuti, si ndio? We, kai. Sasa nipigie saa hii. We, piga, piga, aish. God bless you. Thank you. Kwa kujitolea kwako, kunipeleka clinic. Na hata hujanijua kwa muda mrefu. Hiyo kitu si kitu ya kusumbua Lena. Sasa hivi tuko huko nyumbani. Shaka nimesha. Sijitie wasiwasi, wewe ni hofu. Wewe ni wetu sasa. Nilikwambia ujihesabu kama dadangu. Wewe ni wetu sasa. Na ni kweli unanishughulikia tu kama dada yako. Mungu akubariki sana. Hivyo. Twende. Tukawane daktari. Sawa. Wee. Anti. Kama nisiki tu. Mwamba ingine. Mwamba kama tukujete. Mchukua.
Hello? Mi ndio Auntie Elena. Nilisikia venye uliniambia. Siwezi kuweka loudspeaker. Niko peke yangu. Sorry. Nilisikia hiyo mambo ya pesa. Na ni kama ngapi? Nimeambia niwasalimie sana by the way. Tumesalimika sana. Ulimwambia tunampenda sana? Unapenda wasi vile ni kuzuri? Asante kwa kunipeleka. At least imeangaliwa. Alafu daktari amekutreat poa, si ndio? Na kuna shida imepatikana. Nashukuru. Unafaa ujue sasa. Saide mama ako mjamzito. Kuna vitu mingi sana afai kukurakura. Kitu kama demu. Kitu kama uji meganda. Kitu kama pombe. Unavoid. Sijai kunywa pombe. Na kitu kama pilipili. Unaona hizo vitu zote zenye zinaweza athiri mtoto na hata afya yako pia. Unajua vitu mingi huwa zinakuanga na acid. Sometimes zinakufanya ukue hauko comfortable. Unapata zile heartburn. Sio? Unajichunga sana. Nilimwambia. Aka respond aje. Hapo ndipo niliona machozi. Lucia akalia. Nilikuwa hapa, niliona tu. Angefanya tu hivi macho. Kwani aliokoka? Hey, Lucia alie. Ameniambia hezi tamani kukaa jela. Kwenda jela tena. Akitoka, hezi tamani kurudi huko. Eliza, tuko na good news. Sis amepatikana. Lena amepatikana? Hey. Ako wapi? Ako wapi? Si useme yako wapi? Sema anti simepigwa tu simu tena ni kwa hapa. Anti simpatie simu niongee na yeye. Si hata kupiga. Kusema tu niongee na yeye. Niliitwa Fuda. Fuda. Anti nani anakuita punda? Huyo mtu alisema anataka pesa. Pesa? Kwani Lena yako wapi? Anti, unaweza kosa pesa mkiona niko shwari. Sielewi. Unaongea kuhusu? Na huyo mtu ako rude. Ako rude sana. Na hataki aulizwe maswali. Anataka yeye aseme. Hataki nipige. Anataka yeye apige na anapiga na namba tofauti. Oh my god. Anti. Unataka kuniambia Lena amekidnapiwa tena? Hiyo ni kama, acha niseme ni kama. Oh my god. Wow. Lakini as long as ako hai, pesa si issue. Nisaidie hiyo namba nipige. Wewe usijaribu. Alisema tukipiga wataua Lena.